New Media One TV Sauti Imani Matthew 7:7 haijalishi maisha yenye umepitia, haijalishi mateso yenye umepitia, haijalishi usuni yenye umepitia, haijalishi ni mangapi walisema juu ya maisha yako, muamini Mungu katika hii ibada. Nitasimama na wale wote watakaojitoa kusimama na kazi ya Mungu, wale wote watakaojitoa kusimama na haya madhabahu, wale wote watakaojitoa kusimama kusikiza tu neno la Mungu na kuliweka katika roho zao, ili hata nanyi pia mpate ushuhuda. Ni lazima tusimame na tuweke imani kwa pamoja. Leo unaweza kosa kazi, kesho unaweza kosa ndoa, siku nyingine unaweza kuwa mgonjwa, lakini tunaposimama na umoja wa imani na maombi, shetani, hakuna kitu shetani anachukia na anaogopa kama mtu mwenye ako serious kumtafuta Mungu. Shetani anachukia huyo mtu sana. Shetani anamchukia, na hera kuchukie, lakini akijaribu kurusha mishale zake, akirusha kombora zake, asikufikie. Hakuna kukufikia, maana wewe ni moto ulao. Waebrania 12:29, maana Mungu wetu ni moto ulao. Wakijaribu chochote kutupa juu ya anga yako, kinachomeka, kinakufa, kinawarudia. Wanatuma kifo juu ya maisha yako au familia, inapiga kwao. Wanadhani ati kwako ndio utazika, kumbe wanazika huko. Maana hakuna siku wenye haki tutamtafuta Mungu na Mungu atuache. Leo kanisa limedharauliwa, mtu mwenye ameokoka amedharauliwa. Why? Maana wamejua kwamba sisi tunaomba, lakini tumebaki watu ambao hatueleweki. Lakini mara hii tutaeleweka. Mara hii ni lazima watakuelewa, wakuwekee majina, waseme chochote kile wanaweza kusema, lakini we baki tu na Mungu kwa roho yako. Baki kumtafuta Mungu, baki kumtafuta huyo tu, hata kama waliharibu maisha yako, wakajua kwamba sasa wacha tuanzie hapa ili tumubomoe, tumumalize. Sema sio mimi, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anaenda kusaidia watu. Tunataka tuwe tunaleta ibada hapa mahali, tunaleta ibada mchana moja, usiku moja. Na ile yenye ninaomba tu, mtu mwenye anaguswa nipate wifi. Namba ya simu ndio iko hapo kwa skrini yako, nipate wifi. Nikipate hiyo wifi, niko na imani ya kwamba nitafanya kazi ya Mungu kila siku. Kila siku tutafanya kazi ya Mungu.